Kamati ya watumiaji wa mahakama mjini Embu chini ya uongozi wa Jaji Lucy Njuguna, mahakama kuu ya Embu iko katika harakati ya kutekeleza mfumo wa haki mbadala, njia mojawapo ya kukuza upatikanaji wa haki kama inavyopendekezwa na katiba ya Kenya. Akizungumza wakati wa mkutano wa kila mwezi katika mahakama hiyo, Jaji Lucy Njuguna alibaini kuwa asilimia 13 pekee ya kesi zinazofikia kotini nchini Kenya, huku asilimia 83 ni Wakenya ambao wameachwa nje. Jaji Njuguna alibainisha zaidi kuwa tofauti na upatanishi uliombatanishwa ambao unaendeshwa na mahakama, mfumo wa haki mbadala unaruhusu watu kukubaliana na kufanya maamuzi wao wenyewe mradi tu uko ndani ya sheria. Kuta kitu ya mediation, vile tutakuwa nafanya masinani, ambaye watu wakikosana, aidha watu wapigane, aidha mambo na bimbi na bwana, mambo mingi imekaa kotini, hata mambo ya mashamba, tumefunzwa vizuri tukaonekana ati hakuna kesi kubwa ama ndogo, na ndio umeona kesi nyingi siko kotini na haishi. Kwa hivyo ametuvunja, ni vizuri watu kukaa pamoja, kwa sababu Biblia inasema watu wawili wawezi kutembea bila kuelewana, na ametuvunja vizuri sana. Kesi hata kama ni ya kuuana ama ni gani, kesi ni kesi. Ile njia mzuri mwafaka ni watu wakae chini watatue, waangalie hiyo mambo inaweza kumalizwa, ndio ile kesi iko kotini iweze kupunguka. Mimi ni Justice Lucy Muhaki Njuguna, I'm the presiding judge, Embu High Court. Today we had a CUC meeting for the county CUC, and the main agenda for today's meeting was to discuss how to train people in the EJS in Embu County, because we need to roll it out. And this is in view of the Honorable Chief Justice vision of our social transformation through access to justice, that we need to transform our societies through access to justice. And through access justice, it is in recognition of the fact that justice does only belong to the mighty and the higher the mighty. There are people who are suffering in our communities because they do not know where to go. They are grieved, they do not know where to go. The cost in courts is very, very expensive in terms of filing fees, in terms of engaging lawyers, and also the procedures in court are a bit complex for the common mwananchi. Mtazamaji, taarifa hii inatukamilishia taarifa.